na washusha na washusha na washusha na washusha na washusha. Yo, so proud of my brother BABA LEVO. Tell him fundi manyumba. That's a new whip. Hard work pays. My baby. Kenny. My baby. My baby. Yeah. BABA. Listen. Yeah. Kazi ukifanya, yeah. Mungu anakulipa. So I'm so proud of you. Even me. I'm happy. That's life. Yeah. What? Unachochoro cha kuzungumza BABA? Kwa kifupi ni kwamba unapokuwa unapambana. Unapo? Unapokuwa unafanya mapambano makubwa. Eh. Mungu huwa anajibu. Kelele nyingi na kila kitu. Right now I have a new baby. Oh yeah. House, I'm happy for that. Ebana inomba lift ndugu yangu. Mimi naitwa Chawa Kunguni Kiherehere Mwehu Mbwa. Ebana inomba lift ndugu yangu. Welcome to the world. Thanks a lot, brother. Thank a lot, brother. Thanks a lot, brother. BABA. BABA. My baby. My baby. It's here. Yeah. No, (laughs)